nimshukuru mtumishi wa mungu lofu kwa sababu anaenda na tempo ile ile ambayo walianza watumishi tangu jana na hiyo ndiyo tekniki ya vita vya rohoni kanuni mojawapo ya vita vya rohoni ni kwamba usiruhusu momentum ya mashambulizi ishuke ukiruhusu momentum ya mashambulizi ishuke maanayake ni kwamba unaruhusu adui ainue kichwa aweze kujibu mapigo unajua mi nalipenda nalipenda jeshi kwa sababu ni kanuni, kanuni zote ni za kibibilia kwa hiyo mwogope sana mwanajeshi ambaye amekamata hebu eh? hebu soma utamu, utamu wa hili neno soma hezekieli tatu mage tupeleke 3 nataka tuzungumze tuzungumze alafu tunaenda tunaenda hivyo kwa mpaka tutaenda kwenye level moja anza moja hiyo luga ngumu bali kwa nyumba ya israel si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mengine na lugha ngumu ambao huwezi kufahamu maneno yao bila shaka kama ninge ningekutuma kwa watu hao ningekusikilizisha bali nyumba ya israeli hawatakusikiliza wewe kwa kuwa hawanisikilizi mimi maana nyumba yote ya israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi haleluya bwana alibariki neno lake yani hapa yani kila ukifungua kila ukiangalia kinywa cha mtumishi wa mungu yoyote anayepanda hapa ni neno sasa tunaambiwa tule alafu hili gombo ni tamu kama asari unajua kwa nini wamechukua kiwango cha asari ndio kitamu asari yaani hili gombo hili neno unatakiwa ule likae kwenye tumbo lako na kitu chochote kinapokaa kinafika tumboni wamama wanafahamu ili gombo likikaa ndani ya tumbo lako ili neno likikanda ndani ya tumbo lako una nini tena cha kumpa bwana ni kumpa utukufu kwa sababu unacheua haleluya unatakiwa ushibe ili neno ucheue unatakiwa ushibe ili neno njaa isiwepo ni kitu kimoja yesu alikuwa kama mwanadamu alikuja kama mwanadamu maandiko yanatuambia hakuona ule uungu kama kitu cha kushikamana nacho akauvaa mwili akaja kwetu kwa hiyo alipokuwa mwili maanake ni kwamba aliishi kama wewe lakini pamoja na kwamba aliishi kama wewe alikuwa mtu na alikuwa na uungu ndani yake alivyokuwa na uungu ndani yake alipokuwa kama mtu na yeye majaribu ambayo unayapitia katika uso wa nchi na yeye anayapitia na yeye aliingia katika kujaribiwa lakini yote hiyo ilikuwa ni kumpeleka katika nini katika kusudi lakini kuna mtu mmoja aliingilia katikati alitaka kuvuruga lile kusudi alitaka kuvuruga ile system ile itifaki ambayo ilikuwa imeshapangwa ni huo ni mtiririko ambao haubadiliki ni lazima apitie hapo shetani akaingia akiwa katika mtihani wake chumba cha mtihani akampa mtihani wa kwanza akaushinda kwa sababu neno lilikuwa ndani yake na yeye mwenyewe ni neno kama yeye mwenyewe ni neno utaleta neno gani ambalo ni zaidi ya maarifa ambayo anayo yeye haleluya kwa hiyo akiwa amelikamata kusudi ndani ya moyo wake ikiwa kusudi ndani ya maisha yake alikuja mjaribu akataka kumtikisa kuharibu unajua yesu na yeye alipita alipita kufika hatua ya mtu mpaka kutoa jasho la damu ni hali ya juu sana ya jaribu ikutoke lile jasho maana kuna watu sisi hatuwezi tukatoka damu lakini kuna jasho mpaka linakuwa chumvi ukiona jasho limetoka lime mpaka likakauka likatoka mpaka likakauka kwa hiyo ukawa una madini yaani yale yale kakanguunaungia mboga lakini ni majaribu ni kiwango ambacho kwa mwanadamu wa sisi ile maanayake ni kwamba kila alichokuwa kikipitia kilikuwa kina kile ambacho kiko ndani ya moyo wake lakini kilichomsaidia ambapo yule shetani aliona kwamba hapa nimeshindwa ni kile kitu ambacho kilikuwa kimejaa ndani ya moyo wake haleluya kwa hiyo tunachotakiwa kuzingatia katika maisha yetu yaani tunaambiwa kila kitu mungu anatupenda sana mungu anatuambia kila staili. mwingine anakuambia weka kwenye moyo mwingine anatuambia weka mdomoni mwingine lishike tumboni sasa kuna mpaka miguuni unajua lipo neno liko mpaka mguuni kwa sababu alisema utakapo kanyaga kwa miguu yako nimekupa ina maana neno liko mpaka kwenye mguu kwa maana hiyo hakuna kitu ambacho kitategwa eti mimi nikanyage tayari neno liko pale sitaingia kwenye shimo kwa sababu hii ni taa ya miguu yangu sitaiona giza sitaliona shimo kwa sababu hili ni neno kwa hiyo neno likianzia kuanzia mguuni linakuja tumboni linakuja kichwani hapa limejaa mimi ni neno haleluya mimi ni pendo na pendo ni mungu yani raha sana sema raha sana unajua mfalme mtu ukiwa mfalme kwa kawaida sema mimi ni mfalme ukiwa mfalme manake ni kwamba akili zote za watu zinakutizama wewe mamlaka zote za watu zinakuangalia wewe ulinzi wote uko kwa ajili yako walinzi wa rohoni na mwilini wote wako kazini kwa ajili yako wewe ni nani haleluya wewe ni nani kwa nini usitafute kufanana uwe kama mfalme na ndio maana mungu anatamani siku zote yani kilichopo ndani yake na, ye, na wewe kiwe ndani yako yani anatamani ufike hiyo hatua n yani, mungu anatamani kwamba muda wote uwe rohoni lakini kwa kuwa amekuweka katika uso wa nchi ufanye kazi basi kuna muda na nayeye anauhitaji kutoka kwako mungu anatamani muda wote tuwe tunawasiliana lakini kutokana na mazingira amenipa kazi yangu amenipa kazi nyingine alisema nimekupa ardhi ukailime kwa hiyo kuna muda wa kulima siwezi kuwa anazungumza naye wakati wote kuna muda natakiwa niende nikalime niende nikalime ili niweze kuishi kwenye ili vumbi ambalo amenipa haleluya somo langu la leo hiyo ilikuwa ni priambo alakini kabla ya kwenda hapo sisi tuko katika viwango vingine living water tuko katika viwango vingine shangilie bwana yesu kwa makofi sisi hatunywi maziwa yani muda wa kunywa maziwa tushavuka huko sisi tunakula tunatafuna na ndio maana nimeanza na hilo andiko mwanadamu kula gombo kula gombo yani sasa unakula kashata kashatasiu ni kitu gani ambacho unaweza ukasema unakitafuna kwa kutumia meno yaliyokuwa kamili yote 32 mbili ndipo neno ndilo neno, neno assairi ambalo tunalipata katika madhabau hii tunatafuna na ukishatafuna ukishatafuna sasa uzuri wa kitu unachokitafuna unatafuna unatafuna kile kilicholainika kinashuka kile ambacho kimebaki unaendelea kukitafuna unaendelea kukitafuna mpaka vyote vinaisha mpaka vyote una meza ndio raha ya neno jinsi ilivyo kwa hiyo sisi tunaendelea kutafuna neno wakati tunaendelea kulitafuna neno basi kile ambacho unaona hakifai unatema pembeni haleluya kinabaki kile ambacho kinafaa utaingiziwa maneno mengi yatafika lakini unayatafakari unaona hili haifai unatupa pembeni ndivyo neno lilivyo yani neno ni kila kitu katika maisha yetu haleluya huwa anaendelea kumtafakari mungu huwa anatafuta muda wakati mwingine kumtafakari mungu unajua ukisoma jinsi baib jinsi ilivyo bila kutafakari unaweza usifike mahali bibilia yoyote nawapa tekniki sasa za kusoma bibilia huwezi kusoma baib kama kitabu ili uweze kutafakari ni lazima uwe na kalamu na karatasi umeweka hapo baibo yako umeweka hapo na moyo wako unasoma unaandika unapoandika unaendelea kutafakari ndipo unatafuna sasa unaendelea kutafakari huwa nakaa namuuliza mungu hivi hapo ulikuwa na maana gani unajua sio sheria zote zinaweza zikakupeleka ku, zika ukashtakiwa uka sio sheria zote na ndio maana zikatengenezewa kanuni ni wengi tunafahamu kwamba kuua ni dhambi si eh? lakini mbona mungu aliua tena kwa mkono wake tafakari lakini huyu eria huyu ambaye aliua sana aliwakata wale manabii wa bahari mia ne hamsi kwa akawakata kichwa sio aliviweka kwenye kikapu gani vichwa mia alafu mungu akamchukua akamtoa ni mtu aliondoka na utakatifu wake lakini ameua watu wangapi zaidi na hapo inawezekana hao ni ambao walikuwa 800 mia nane na kitu kwa sababu aliua mia, mia nne wale akaja akaua na wengine lakini alikuwa anaua watumishi wengi waliua manabii wengi waliua musa aliua yani haya maneno sio yani haya maneno sio sio maziwa maana kasema si hatu, hatumi maziwa siyazungumzi haya kwa watu ambao hawajakomakiroho haleluya wanaweza wakahararisha dhambi haleluya kwa hiyo uuaji wa mungu unaangalia unaua nani haleluya daudi na goriati wewe uko gani unaua adui haleluya unaua adui yaani yule ambaye yuko kinyume cha mungu ambaye yani, yani akikuwahi anakuondoa yani, yani nataka utafakari kwa sababu usilemae sana pendo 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 mtu anakutia kisu unasema pendo vingine usimjaribu mungu lazima utafakari na ndio maana mungu anakupa mazingira yote ya maisha eh? Ana, a, anakuambia kuna uponyaji lakini ameweka madaktari kwa sababu anajua tunatofautiana imani na viwango vya imani haleluya na kupeleka sehemu sema twende <coughs> elia ndio alikuwa akiandaa katika agano la kale ndio alikuwa ni sehemu ya maandalizi ya kuja kwa yesu lakini alikuja kwa kusudi alivyomaliza kusudi mungu akamtwaa kwa hiyo kusudi la mungu lina muda wake kuwa hao manabii yote ilikuwa ni process tunaona watumishi kina yoshua kina musa kina sauli wote walipita kwa kusudi na muda wake lakini tunaambiwa kwamba roho ya elia yani yohana amekuja kwa roho ya elia ni miaka mingi sana ilipita tunajua jinsi yohana amekufa na tunajua jinsi elia alivyoondoka baada ya kumaliza kusudi haleluya sasa angalia mungu anapo anapolitizama kusudi lake haangalii wewe unakufa vipi mungu anatumia kitu chochote kulikamilisha kusudi lake haangalii unapita vipi haangalii unahangaika vipi mungu anataka kulitimiza kusudi lake lakini tunaambiwa kwamba roho ya elia ilikuwa ndani ya nani ya yohana angalia yohana alikufa kifo gani na kwa nini alikufa kile kifo nataka nikuambie kitu kimoja ile roho ambayo iliingia kwa yohana ni jinsi vile yezebeli alivyo weka kiapo wakati eliya anaua manabii wake alisema miungu yangu na ikufanyie hivyo hivyo alisema mnakumbuka iloandiko eh? ile kauli kile kiapo na yale matamshi hakuna mtumishi wa mungu aliyoyafuta yaliendelea kufanya kazi kwa hiyo mungu aliangalia kusudi lake hayo mambo mengine unavyopita wewe kama hukufanyiwa deliverance ni juu yake haleluya nakuja huko kwenye deliverance. kwa hiyo hakuna mtumishi wa mungu aliyefika akamwekea mikono yohana akasema nafuta sijui magano yote nafuta matamshi yote nafuta viapo vyote hakuna kilichofanyika kwa hiyo mungu aliangalia lile kusudi aliloliweka ndani ya yohana kwa hiyo yohana alikuja kuandaa uokovu yohana alikuja kwa ajili ya kutengeneza kulikamilisha kusudi aliendesha sana programu za uokovu aliendesha sana ubatizo wa toba kwa ajili watu waandaliwe mioyo yao waweze kumpokea mwokozi hiyo ndio misheni ambayo alipewa yohana baada ya kumaliza mungu hakuangalia wewe unakufa vipi amekufa vipi angalia watumishi wengi wote wale wengi hawakufa vizuri ukisoma bibilia kutafakari utaona haleluya nataka ujue kwamba uelewe kwamba usilisome neno juujuu lazima utaf... maana ya kutafakari yake uangalie hii imeanzia wapi ndipo pendo sasa mungu mungu anadhihirisha neno lake ndani yako mungu anataka neno lako neno lake ulifahamu ujue hapa alikuwa anamaanisha nini hii kitabu hii na kila kitu ina maswali na majibu na mafumbo ndani yake kwa hiyo kama ukaliacha fumbo ukasema nimeshaupokea uokovu nimemaliza bado hujakamilisha safari hii dunia ni ya mapambano na anayeshinda ni yule anayevumilia mwanzo mpaka mwisho haleluya kwa hiyo unavumilia lakini unayatafuta maarifa ya kukuvusha mimi nakumbuka na kitu kimoja katika training yangu ambayo unaifanya kuna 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 somo moja linaitwa crossing kuna kikwazo kimoja kilikuwa kinatesa watu sana hata hata walefu kuna shimo moja ambalo linaitwa shimo linafuti lina, lina tisa hilo shimo lina futi tisa ina maana ni kutoka hapo mpaka pale alipokaa delaida unaluka unaluka ukiwa na mzigo wa kilo ishirini lakini kwenye shimo hilo walimu wanatufundisha kwenye shimo hilo kuna takataka taka, kuna uchafu wote kuna miba na unatakiwa uruke sasa cha ajabu siku moja wakubwa tunashindwa tukaona vitoto vinacheza vinacheza vinaruka watoto mbona wanaruka wakubwa wanashindwa sasa kanuni ambayo unatakiwa uizingatie wakati unaruka hilo shimo maana ni kwamba unaangalia unapokanyaga na unapotua hutakiwi ufikirie hivi vitu vya katikati haleluya kwa hiyo vile vile yani ukitaka ufike kule unakotaka kwenda usiangalie utapita vipi hapa angalia kile kilichokule nataka nifike kule angalia nakwenda na kule kuna nini kule kwa hiyo unaruka, unakanyaga hapa unaluka tulivyobadilishwa mind, tukaondoa uoga ndipo tuliweza kuvuka kwa hiyo neno la mungu linataka ujasiri neno la mungu linataka ushujaa bila ushujaa na ujasiri hujaweza kuenanda na vile mungu anavyotaka wewe uende bila ujasiri bila kuangalia ma ma mazingira huwezi kwenda na sambamba na jinsi mungu anavyotaka vitu vingine inabidi uwache kama vilivyo lakini upambane kukamilisha kusudi haleluya mimi wakati mwingine huwa natamani kutoa napenda kutoa nilicuni akili yangu kwamba nikitamani kutoa nikipenda kutoa ni lazima nifike nitoe na huwa naweka na target kabisa kwamba ifikapo muda fulani nataka kitu hiki kifanyike wakati mwingine napanga nafanya wala sijui pesa nitapata wapi namshukuru mungu kwa sababu akua na napanga kutoka moyoni mwangu huwa inatekelezwa vile vile nilivyopanga haleluya kwa sababu sina mbadala huwa akili yangu ina, inafikiria nitapataje nitapataje juzi nilikuwa anamuhadithia mage wangu huwa nampaga naanza kwanza na huwa na anamwambia unajua ananikumbushaga kuna hela ya ujenzi najua niliahidi lakini nilisema mwezi wa nne lakini from nowhere, nimepata hela nilikuwa ni haipo katika mipango yangu hii ni surprise haleluya hii sio ya kwetu Hallelujah. kwa sababu mungu ameileta ameona uhitaji na ameona moyo wangu ulikuwa unatamani nini haleluya ndivyo hivyo ukiwa una moyo ulionyoka ukiwa una moyo ujaa pendo yaani mazingira wewe sio kitu mazingira hayajakuwa kikwazo hata siku moja kwa sababu unalo neno la kuyashinda mazingira unalo neno la kuyatiisha mazingira na ndio maana yesu alipopelekwa pale mlimani alikuwa naye anapitishwa katika mchakato kwa sababu ule ni mwili ambao ungemsababisha aweze kushindwa kutimiza lile kusudi kwa hiyo alienda kuutiisha mwili ili aweze ule mwili uweze kuambatana na roho vyote vitii awe yeye harisi Haleluya. kama unashindwa kuutiisha mwili wako kama unashindwa kuuambia mwili wako kama unashindwa kupambana na mwili wako ili uweze kutii sheria ya mungu ili uweze kuambatana na moyo wako kwa sababu ilifika kipindi yesu anasema roho iradhi yani, roho ni anatamani anataka lakini mwili unapingana lile kusudi alafu akainuka mwingine anasababisha mtihani mwingine na maneno ya ajabu anamwingizia maneno maneno tu mtu ameconcentrate kuomba nini anakuja mtu tu anavuruga anataka kutoe kwenye mstari lakini alisimama alisimama kwa kila hatua kwa sababu maswali yote majibu yalikuwepo tayari ilikuwa ni kuchagua a b c d anachagua d correct answer. a b c d majibu tayari yalikuwa yana ya blink kila anapozungumza huyu ana jibu linatoka haleluya wananielewa mimi huwa natamani kitu nikichunguze mpaka nikijue asili ya yake na ni neema ya ajabu tunaipata katika madhabahu hii hii ni neema ya ajabu niliwahi kwenda mbili na kumi nchi moja nilienda kule nchi ya kiislamu lakini nilienda na za ndegi kwa wakati ule miaka hiyo walikuja wa Kongo fulani wakasikia nikawa naisikiliza kwenye laptop walishangaa sana walisema haya maneno hatujawahi kuyasikia wasema hapa ndipo nilipojengwa msingi wangu kwa hiyo hapa tuko kwenye msingi ambao hakuna unaweza ukalinganisha na kitu kingine watu waliojengwa kwenye moyo wa water huwezi ukamtikisa huwezi ukamyumbisha huwezi piga ua atayumba atayumba lakini hapa sitoki haleluya kama hujaenea hujashikilia vizuri utayumba utatoka lakini iko nema moja iko nema moja watarudi watarudi nakuambia utakuja kusema siku moja watarudi wale walioona kwamba haya ni makuti lakini katika ulimwengu wa roho mungu haoni makuti hayo ni wao katika macho yao wanaona makuti sisi tunaona ghorofa haleluya tutakuwa tunatembea katika tiles unatembea na eh unanyata usija uka, ukateleza na mchuchumio wako yes ndivyo mungu wetu alivyo mungu wetu sio wa unyonge sisi tunanyenyekea lakini mungu wetu sio mnyonge unyenyekevu ni tabia yake haleluya fungua na mimi rumi 8 29 neno la bwana linasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanawake ili yeye awe mzalio wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi endelea wale aliowachagua tangu asili hao alio, alio waita, akawaita na wale aliowaita hao akawahesabia haki na wale aliyowahesabia haki hao akawatukuza basi tuseme nini juu ya hayo mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu yeye asiyemwachilia wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote atakosaje kutukilimia na mambo yote pamoja naye haleluya amen mungu alibariki neno lake nachotaka kwenda kuzungumzia ni mwendelezo wa simu yetu lakini mimi naendelea pale nilipoishia lakini katika bahari hiyo hiyo lifunue kusudi la mungu linalotokana na upendo wa mungu hapa tunaangalia zaidi kusudi la mungu bibilia inasema kwamba wale aliwajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanawake ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni wa ndugu wengi na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita na wale aliowaita akawahesabia haki na wale aliwahesabia haki hao akawatukuza kuna watu wameitwa kwa kusudi lake kuna watu amewachagua kwa kusudi lake ni aina ya watu hao kwanza amekuita kwa kusudi lake alafu akakuchagua tangu asili ukichambua hapo twende hapo kwanza ukichambua hapo kwanza kuna kuchaguliwa kwa ajili ya kusudi yake huo ni uokovu wa watu wote lakini baadaye anakuita kwa kusudi lake alafu anakuhesabia haki kwa ajili ya kutimiliza kusudi lake kwamba huu upendo upendo wowote ni lazima uwe na mission mission ya upendo unapoamua kumpenda mtu tuchukulie mfano mimi nilivyoamua kumpenda magret nilikuwa na mission alafu alivyoingia kwenye pendo langu nikampa taski nikampa kazi wende ukatunze watoto wangu wende ukanizalie watoto wangu twende tukaliishi neno tukaongezeke hilo ndio jukumu nililompa lakini ya kwanza kabisa ni kuingia ndani ya moyo wangu kwa hiyo mungu wakati anakuchagua ni kwamba ukatitekeleze kusudi lake lakini kuna wale ambao aliwachagua ukisoma tusomee yeremia moja mstari wa kuanzia wanne pale kuna mahali nakupeleka katika kusudi lolote kuna upinzani katika kutekeleza kusudi lolote kuna upinzani bwana linasema neno la bwana lilinijia kusema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa nimekuweka kuwa nabii wa mataifa inatosha kabla hajakuingiza ndani ya tumbo la mama yeye alishakujua hicho kitu tayari kilikuwepo ilikuwa katika plani yake mungu ilikuwa katika plani ya mungu kwamba wewe uwepo lakini unakuja kuwepo kuja kufanya nini kwa hiyo kabla ya kukuingiza katika lile tumbo alishaweka mazingira kabla ya kukuingiza katika tumbo la mama manaake alikujua kwamba kuna mtu huyu atakuja atakwenda kwa ajili ya kusudi fulani kuna mtu huyu anakuja lakini kwa sababu huyu mtu imemchagua anaenda kwa kusudi maalum huyu mtu lazima nimtakase wale ambao wamebeba wito mungu huwa anawatakasa anapowaweka tu tumboni usicheze na mtu ambaye ameitwa amechaguliwa alafu ameitwa ndiye baba yetu ambaye tunajidai naye hapa leo haleluya yeye ni miongoni mwao amechaguliwa alafu ameitwa akatakaswa kwa hiyo wewe unaweza ukatembea ndani ya neema ya aina hii ya mtu huwezi kulingana naye kwa sababu aina hii ya mtu ndiyo huwa anavalishwa vazi la ukuhani na kifalme aina hii ya mtu ndiye huwa anakuwa na ule mhuli wa chuma aina hii ya mtu ndiyo mwenye maamuzi kinywa chake kina mdomo kina nani kinywa chake kina, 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 kina mamlaka aina hii ya mtu aliyeitwa aliyechaguliwa na kuitwa mungu huwa anaweka hazina za ajabu kwa sababu mungu huwa anampeleka hatua hadi hatua kuna watu walijaribu kupambana na na yeremia walijaribu kupambana naye kuna mfalme mmoja alijaribu kupambana naye yeremia aliwahi kufungwa kwenye mkatare akachapwa sana bakora lakini alisimama kwa sababu mungu alishaweka mungu alishaweka hazina yake mungu alishaweka kila kitu ndani yake yaani yeremia alikuwa akipelekeshwa kuna wakati alienda kutupwa shimoni kwenye mji mmoja kule shimoni unaoitwa manase alitupwa kule lakini mungu wakati anamtupa kule yani kitu chochote ambacho mungu ameweka kusudi lake huwa kinakwenda hatua na hatua kikibeba lile kusudi haleluya yusufu wakati anapitishwa zile prsesi zote mpaka anaenda kudondoka kwenye shimo anatupwa kwenye shimo wanataka kumuua baadaye wana- yaani wenyewe wanapambana na lile kusudi la mungu mungu yeye ha, ha, hakuangalia ile mauti mungu alisema huyu bado sasa wanamtoa wanamuuza kwa Waishmaeli. Waishmaeli ndio arabu leo haleluya lakini yusufu huyu bado anakwenda anawekwa anawekwa ndani bado anatembea na lile kusudi yaani wakati anaenda kule ndani aliendelea kulitekeleza lile kusudi akatoka ndani akapata promotion alienda kuwa waziri na kila kitu yule mfalme aliweka chini yake yaani mtu yeyote ambaye amechaguliwa na ameitwa anakuwa na vazi la ukuhani na kifalme ndivyo alivyokuwa yusufu kwa sababu hakuna chochote kilichofanyika bila yeye kuweka muhuli yeyote ambaye amechaguliwa na kuitwa huwa anakuwa na akili za rohoni haleluya sema akili za rohoni akili za rohoni maanayake ni kwamba unatembea katika lile kusudi wedha wewe, wewe ni daktari wedha wewe ni injinia wedha wewe ni mwalimu lakini unatumia akili za rohoni maanaake ni kwamba una kitu cha mungu ndani yako kwa ajili ya kukamilisha kusudi haleluya nitakuja siku moja kufafanua habari ya akili za rohoni uone watu wa akili za rohoni wanavyoenenda kwa hiyo wafalme wowote wa unaowaona kama hawajakamilika hawana ule vazi la ukuhani na kifalme huwa wanakuwa na mtu ambaye anapewa lile vazi la ukuhani na kifalme kwa hiyo tunaona kwamba hata wakati wa elia baada ya elia kuchoka mungu alichagua akatengeneza ile itifaki alimchagua mfalme alimchagua nabii alimchagua kuhani kwa sababu haikuwezekana tena kwa wakati ule kumpata mtu mmoja aliyevalishwa vazi hilolote lakini ndani yetu sasa katika kanisa la sasa wapo watu wenye vazi la ukuhani na kifalme ambao wanaenda kutamka kwa sababu mbingu ziko ndani yao wanaenda kutamka na vitu vinafanyika wanaenda kusema na vitu vinafuatwa sisi ndio waamuzi wa sasa haleluya ni nani aliweza kupambana na kusudi la mungu ambalo limewekwa ndani ya mtu aliyechaguliwa hakuna tuende kwenye mfano wa, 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 wa daudi wakati samueli anakwenda kufanya process ya interview kutafuta mbadara wa sauli haikuwa rahisi wafalme wakubwa wote walikuwa wakiangalia kwa macho ya mwilini lakini mtumishi wa mungu alikwenda pale kwa maelekezo kwamba uende katika familia ya yese ukanitafutie mfalme ukampake mafuta walijipanga watu walipanga mstari hivi walikuwa sita walikuwa saba walipanga mstari hivi akapita wa kwanza mungu akakataa akaweka x akapita wapili mungu akakataa akaweka x akapita watatu wanne watano wa sita lakini mungu alikuwa bado hajaona yule ambaye amebeba kusudi haleluya kwa hiyo yule aliyekuwa amebeba kusudi bado hajaonekana mungu akasema ak akamwambia hakuna mwingine ambaye katikati ya hawa yani mazingira yanaona kwamba mtu aliyebeba kusudi hapa hayupo kusudi linamtafuta huyu mtu kokote aliko kusudi huyu linaenda kumsechi kwenye machungo kusudi linamtafuta mtu ambaye kwa macho ya nyama hauwezi ukaamini kusudi likaenda polini likamtoa kule daudi likamsogeza lilipomsogeza alipofika tu tazi kawaka ndiye huyu ukumbuke wakati huo Biblia inatuambia kabla ya kukuweka kwenye tumbo la mama yako nalikujua kabla ya kukuweka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa huyu mtu tayari alishachaguliwa kabla hata hajaingia tumboni na ndio maana ule ushuhuda aliyokuwa akiutoa ule ushuhuda alikuwa akiufanya bado alikuwa hajapakwa mafuta alipambana na simba alipambana na dubu vyote alikuwa mafuta bado hajapakwa sasa angalia moto wake baada ya kupakwa mafuta nini kilifanyika sauri aliendelea kumwinda usipambane na mtu ambaye amebeba kusudi la mungu haleluya na hilo ndilo kusudi la pendo mungu alitupenda ili tukae kwenye hilo kusudi usicheze na mtu ambaye amejaa kusudi la mungu ndani yake mtu aliyejaa kusudi la mungu mtu ambaye ana kibari ana uwezo wa kuingia sehemu bila utaratibu haleluya yaani wewe wamekaa pale secretary unapita pale epe nini wewe unaweza ukaingia kinyume na taratibu hakuna mtu anayekuuliza utaingia watashangaa huyu amefikaje pale kibari haleluya mimi huwa na practice. Siku moja nilivaa suti vizuri tu, nikatoka vizuri tu, nikasema ngoja niende kuangalia mpira. Nilipita hakuna mtu aliyeniuliza kitambulisho. Jinsi nilivyovaa, nikafika nikavaa, nikakaa mpaka high table, nikakaa pale. Hakuna mtu aliyeniuliza. Baadaye nikawauliza ulinzi wenu uko wapi hapa? Yaani nikawarudia nika mwilini, mimi nilikuwa najua niko rohoni na kwamba na sasa najitiisha navaa na utisho kwa sababu Biblia anasema alipita katikati yao basi nikapita katikati yao hawakuniona nikafika nikakaa nimekaa pale watu wanajua ni miongoni mwa wageni rasmi kumbe nimeuvaa ule utisho haleluya ni kanuni za kibiblia usijaribu kama hauko vizuri <laughs> kaambia <jeshu> pale <laughs> kwa hiyo mtu aliyebeba kusudi la mungu mtu aliyevaa utisho mtu ambaye ana kitu ndani yake maanaake ni kwamba hazina zote ziko ndani yake kwa hiyo ni nini kinaweza kikafunua hilo kusudi la mungu ndani yako kwa sababu tunaona kuna watu walikuwa wanataharakishwa kuna watu wanataharakishwa unakuta yani unapelekwa hutaki lakini neno limewekwa unakwenda ni lazima hiki kifanyike ni lazima hiki kifanyike Hallelujah huyo ni mtu mwenye kibali haleluya huyu ni mtu aliyebeba kusudi huyu ni mtu ambaye anaushirika anapendo ndani yake haleluya ni nini ambacho kinazuia hebu tusomee hiyo hiyo kabla hujatoka pale kwenye warumi naenda kwenye 38 pale neno la bwana linasema kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakaokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chote hakitaweza kukutenga na upendo wa mungu ulio katika kristo yesu bwana wetu haleluya kwa hiyo kuna vitu pamoja na kwamba tuko katika pendo tuna pendo lakini kuna vitu vinaweza vikakutenga na pendo la mungu kuna vitu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe usiufurahie wokovu kuna vitu ambavyo vikakufanya wewe watu wa kudharau umeokoka unajua kuna watu wanaotukanisha wokovu lakini tusiwalaumu kuna vitu vimesababisha waonekane vile bibilia inatuambia je ni dhiki je ni mavadhi yani kuna vitu je ni magonjwa je ni mume je ni mchumba je ni fedha je ni gari je ni ukata yani hivi vitu vingi hivi ni lazima leo vidiscuss. tuna diskasi pendo la mungu lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikatutenga na huu upendo tusione umuhimu wa huu upendo kuna watu tunawaona wala hawajaokoka lakini wanafanikiwa hawa wanafanyaje hawa wamekaa wame, wame kwa mungu wao kwa sababu mungu wao anawapa anasema anawapa apendavyo si eh? anasema anawapa apendavyo lakini huyu anawagaia apendavyo lakini sisi tuna ambaye hata wale hata yule ambaye anawagaia apendavyo yuko chini yake hivi vitu ambavyo ulistahili wewe yule ambaye anawagaia wale apendavyo ndio anavichukua anawagaia ni sababu gani ni kwa nini haleluya cha kwanza andika vitu vinavyoweza kukutenga na upendo wa mungu cha kwanza hapa mwisho sitakuacha salama kwa sababu hivi vitu lazima tuvishughulikie kukosa maarifa hosea 46 tusomee kuyakataa maarifa kukosa maarifa maarifanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuani kwangu mimi kwa kuwa umeisahau sheria ya mungu wako mimi nami nitasahau nita watoto wako shia yapo ni neno zito sana mpaka anaenda kusahau watoto kwa sababu umeshindwa kuyapata maarifa umeshindwa kukaa ndani ya sheria yake umeshindwa kuyajua mahusia yake umeshindwa kuzifuata njia, njia zake hakuna kitu mungu cha kwanza ambacho huwa anachukia kama kumwacha maanaake ni kwamba umeamua kukaa nje ya pendo lake hakuna kitu ambacho mungu anakikataa kuliko vyote ni kwamba usiabudu miungu mingine watu wanadhani labda dhambi ni kuwa tu dhambi kubwa hakuna dhambi kubwa dhambi kubwa ni kumkufuru roho mtakatifu dhambi kubwa ni kumwacha mungu kwa sababu ukimwacha mungu ndio unaenda kuwa adui ukimwacha mungu wewe ndio kifo saizi yako ukimwacha mungu ndio umeikimbilia mauti natuambia dhambi ni mauti kwa hiyo hiki kitu kuyakataa maarifa kunaweza kusababisha wewe usiuone upendo umekataa maarifa yawezekana umekataa maarifa sio kwa hiari yako haleluya yawezekana umekataa maarifa kuna kitu kimekufanya uyakatae hayo maarifa tutakiangalia baadaye kwa hiyo maarifa unapo yakosa unaangamizwa na unapoangamizwa manake tayari umeenda kwenye mauti umeenda upotevuni lakini yuko mtu mmoja ambaye amekuja kutafuta kilichopotea mungu ameweka bonus mungu ameweka option ya kiti cha rehema yani uzuri wa kiti cha rehema kipo mpaka wakati wa hukumu ndio fedha iliyopo hapa lakini kumwacha mungu wewe ni adui wa mungu usijaribu hata siku moja kukaa kwenye sehemu ambayo inakupa pumzi na ndio maana ukimtoa samaki kwenye maji hana maisha kwa hiyo kwenye neno lake ndio kwenye maisha kwenye neno, lako, kwenye neno lake ndio kwenye utoshelevu kwenye neno lake ndio kwenye maarifa ya kila kitu wewe unapokwenda katika sheria zake unapokwenda katika amli zake maanaake ni kwamba unawarithisha hata watoto lakini kuyakataa maarifa yake tayari umewaathiri watoto tunaona kuna watu watoto walinufaika kutokana na baba zao waliamua kukaa katika sheria ayubu alikuwa akitoa sadaka akiwatolea hata watoto wake watoto wake walikuwa kila wiki wanafanya birthday wanaona ni maisha stahiri yao lakini kuna mtu aliingia gharama pale wanaona ni, ni utukufu tu kila siku wanakutana na wachumba zao wanafanya sherehe wanakutana na wachumba zao wanafanya birthday wanafanya shughuli nyingi za, za wanagonga wanakula nani champagne eh? lakini kuna mtu alikaa kwa ukamilifu kwa ajili ya wao wabaki kuwa salama lakini kuna mtu alilipa gharama kila wakati huwa anawatolea sadaka kila wakati huwa anawaombea kuna mtu aliingia katika maisha ya ibada ya ushirika na mungu lakini huyu mtu angekuwa hayuko vizuri wale watoto walifanya nini wangeangamia lakini kuna habari mbaya ilikuja moja baadaya nyingine yani mungu alikuwa anampeleka kwenye promotion mungu alianza kumpitisha katika promotion sasa katika promotion zilianza kuingia habari mbaya moja baadaya nyingine hivi kweli moto wa mungu unaweza ukaja ukaharibu kitu chako moto wa na wewe ni mpendwa wa mungu moto wa mungu unaweza ukaja uka, ukaleta uka, uka madhara kwenye maisha yako moto wa mungu si, si rafiki yako huu moto ulikuwa aina gani ule ulikuwa ni mchakato na shetani alishiriki katika ule mchakato alipita alichungulia akaona siwezi kuingia mle ule jamaa anapendwa siwezi kuingia pale pale kuna pendo limekamilika siwezi kufika pale yule jamaa amezingirwa kila nikifika nakuta nakuta anaabudu ana abudu kila nikipita nakuta ana na kuna nini pale hebu jaribu kutoa ukuta hu ondoe ukuta huu lakini mungu alimpa condition kwa sababu kusudi liko ndani ya huyu jamaa kusudi liko ndani ya huyu jamaa na hakuna anaweza kuliua kusudi anaweza akachelewesha lakini lile kusudi liko pale pale mungu alimpitisha step by step step by step lakini alikuwa akiuangalia moyo ule moyo haukubadilika pamoja na majaribu yote haukubadilika haukurudi nyuma sasa sasa hali inayokuja ni mbaya zaidi sasa inabidi tukubali tu haikutokea hiyo kitu huu ni moyo ambao umeshiba pendo la mungu moyo ulioshiba pendo la mungu haupinduki kwa sababu unajua shuhuda umeshiba shuhuda unajua matendo makuu unajua sheria zake unajua ahadi zake haupinduki moyo unaompenda mungu pamoja na hayo sasa hivi sina pesa lakini bado sitakuwachia kumtolea mungu kuna mtu mmoja alinifuata ali, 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 ali akasema sasa mimi sina kitu mi nilisema mtolee mungu chochote Asema mimi sina kitu, nikasema haiwezekani. Kwa sababu huo ni moyo wako. Kutoa sio pesa peke yake. Wakati niko buza ni huwa watu wa buza wale si unajua. Yaani pale ni mapambano kweli kweli. Uwezi kumtolea mtu nikasema okay. Wewe si unalima nyanya. Unalima nyanya chungu wewe. Umeshindwa kuleta hata fungu moja la nyanya chungu. Mimi napendaga nyanya chungu. Umeshindwa kuleta hata fungu la mchicha umeshindwa hata kuleta kikoi hiki kikoi nimenunua huwa anakivaa siku fulani ukasema hiki nimtolee Mungu ukaenda ukagusa moyo wa Mungu utoaji sio pesa peke yake na ndio maana utoaji uko katika kategori nyingine mwili wako unaweza ukawa dhabihu vile vile ukaja ukamtumikia Mungu umemtolea Mungu pesa zako vile vile unaweza ukawa huwezi ukafika hapo kuna watu walimtumikia Yesu kwa, kwa mali zao mali yako inaweza ukaiungamanisha ikamtumikia Mungu wewe huna nafasi lakini moyo wako umetangulia haleluya kwa hiyo katika kumtumikia mungu katika kusudi la mungu hakuna excuse wewe ukishindwa kuja jumapili tuma sadaka hapa haleluya yani, yani sadaka zetu zisiwe jajidi na mahudhurio hiyo kitu haipo tena inatakiwa wakati hakuna watu ndio sadaka iongezeke kwa sababu mioyo ya watu iko mahali hapa mingi sijui mnanielewa watu hawa kwa hiyo hata siku moja mimi zamani nilikuwa kabla ya kutoka nyumbani watoto wote nahakikisha umewapa sadaka lakini tunashangaa unakuja kanisani unaona watoto wanacheza tu time na kutoa sadaka sasa nikaona watoto wenyewe hawa wakiwapa sadaka nakuta wako kwenye juisi hawajui umuhimu wa sadaka siku moja nikaanzisha somo la utoaji lakini niliwakusanya watoto wote niliwahesabu walikuwa karibu ishirini hivi kanisani nikawapa elfu kumi nikawaombea alafu nikampa kila mtoto elfu kumi nikawaambia wazazi wao hizo pesa sio zawadi mhakikishe napanda mbegu ya utoaji muhakikishe wiki inayokuja katika hiyo elfu kumi niliyokupa utoe la kumi cha ajabu ni kwamba hawakufika hata watoto watano waliokuja kuleta mrejesho nikajua hapa kuna shida haleluya nikajua hapa kuna shida ambayo natakiwa nishughulike nayo kuna kitu ambacho kinasababisha kinazuia kuna anga linafungwa kuna malango ya utoaji yanafungwa kuna malango ya uchumi malango ya uchumi yakishafungwa huwezi kuona umuhimu wa kutoa kuna eneo fulani umefungwa unataka kumtolea na pesa unayo lakini huna sababu ya msingi haleluya yaani wewe mungu jinsi alivyo ukitaka mungu akutreat kama mfalme eh? au ukitaka wewe huwe kama malkia mtreati mungu kama mfalme sema hilo nalo neno usipende kupokea tu haleluya yani ukitaka mimi ni kutiti kama malikia unipende kama mfalme mimi nitakamilisha wajibu wangu na mimi nitakuchukua nitakuwekea vitu vya gharama na wewe uonekane kama ufanane na mimi lakini wewe unataka vitu lakini hutaki kutoa kuna watu sasa hivi wengi katika mahubiri ya sasa hivi wengi wanataka vitu lakini hawamtaki mungu mwenyewe haleluya yaani nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe na ndio maana kila kitu kiko ndani yako hakuna mtu atakeyekutamkia neno hayo yalikuwa ya zamani ya zamani ndio kulikuwa na mwonaji kulikuwa na nabii lakini sasa hivi hivyo vitu wewe ndiyo nabii wewe ndiyo muonaji kwa sababu una kila kitu ndani yako unataka nini haleluya tunaenda sababu ya pili hiyo ya kwanza nimesema inaitwaje kukosa maarifa cha pili ni kutoa sadaka sehemu isiyo sahihi yaani kujiungamanisha kuji na sehemu ambayo siyo sahihi kutoa sadaka sehemu sio sehemu yote ya kutoa sadaka yako ngoja nikuambie kitu kimoja sadaka ni moyo wako umeukabidhi kwa mungu sasa ukikabidhi moyo wako kwa mungu miungu umechemsha hutaliona pendo la mungu yawezekana kusudi la hiyo miungu sio wokovu ukitoa sadaka sehemu ambayo sio sahihi manake ni kwamba na wewe unakuwa mtumwa wa hiyo eneo ukitoa sadaka sehemu ambayo sio ambayo mungu anataka utoe manake ni kwamba umekufuru na wewe umekuwa tu ni mpinga mungu umekwenda kwa miungu lakini hukujua kwa sababu umekosa maarifa hukuchambua roho hukuichunguza roho ukaona huyu ni mungu kwanza kabla ya kutoa ni lazima uangalie msingi wa hiyo sehemu haleluya uangalie hawa je wako kwenye msingi wangu kule nilikotoka unajua kuna makanisa mengi tupo katika msingi mmoja lakini kuna makanisa mengine kuna madhabahu zingine haziko kwenye msingi unaoufikiria Ngoja nikuambia kitu kimoja madhabahu zote yaani ukisikia jehova shama jehova nisi haya ni majina ya madhabahu haleluya sio mungu haya ni majina ya nini ya madhabahu sio mungu mungu yupo lakini yale majina yameitwa vile kutokana na matendo fulani mungu aliyowahi kuyafanya ndio tunasema sasa tumtafutie jina gani huyu itwe beneza Tuitafutie jina gani hii iitwe shama tuitafutie jina gani hii hayo majina yote shama yote ni majina ya madhabahu kama inavyoitwa living water hiyo unasema living water yaani umesema living water umesema mungu hapa ni sehemu ambayo mungu anashuka na ndio maana pale ambapo yakobo alilala alilala mungu akashuka akasema naye ilikuwa ni madhabahu alipaita nini wasoma bibilia malaika walikuwa wakipanda wakishuka wakibadilishana mungu yuko pale penweli kuna makanisa yanaitwa penweli kwa hiyo tasema mungu penweli haiwezekani kwa hiyo uangalia unapotoa wenye madhabahu ambazo sizo sahihi sehemu ambazo sizo sahihi udongo ambao sio sahihi maanayake tayari na wewe umejiungamanisha umetengeneza agano na ile sehemu unatawaliwa na tabia na roho za zile sehemu haleluya jioni ya leo tunaenda kuvunja nguvu ya miungu ambayo imefunga ufahamu za watu kwa hiyo unakuta watu wa hiyo unatoka hapa umeukosa muujiza unakwenda sehemu nyingine umeukosa muujiza utakuwa umekusanya miungu mingi sana ndani yako ukija hapa unatuletea shida haleluya alafu unakuta mtu huyo mwingine ana sauti nzuri tu ni mwimbaji akiimba hapo utasema yani, ni sauti imejaa malaika lakini amebeba miungu sasa akitoka huko na miungu yake akiingia team anaanza ku kuisambaza ile miungu nguvu za miungu akili za miungu na roho za miungu anaichanganya kwenye lile kundi la praise praise linavurugika kuna mtu huyu kapitapita huko kakusanya roho katoa kajitoa anafika anakutana na nyinyi anawaambukiza haleluya hao ni zaidi ya korona hao ni lazima tuwapulize na upepo wa kisulisuli watoke haleluya unajua unaweza ukawa mtumishi wa mungu mzuri tu lakini ukisha miungu ikichukua nafasi ndani yako angalia twende kwenye historia moja ya suleman suleimani wakati mungu anamchagua kitu kilichodhihirisha kusudi la mungu ndani ya suleiman ilikuwa ni sadaka aliyoitoa ndipo kusudi la mungu lilipojidhihirisha kwa hiyo baada ya kutoa ile sadaka ndipo mungu akaachilia hekima baada ya kuachilia hekima alienda naye vizuri tu jamaa alikuwa na maono ya ajabu alikuwa na hekima ya ajabu aliomba kitu chema lakini kadi alivyoanza kuongeza mke wa kwanza mke wa pili mamia mamia wakafika saba miungu mingi sana imekusanyikwa wengine wamekuja na vinyago vyao unapokuwa na wake wengi wanawake wengi manake umekusanya roho umekusanya maroho mengi na ukishakusanya hayo maroho mengi manake ni kwamba ni agano la damu tayari hapo agano la damu sasa jamaa alikuwa na maagano ya damu elfu moja. Mia saba, alafu kujumlisha na elfu moja. na kila mungu anataka haki yake ile miungu ikamsababisha Sulemani aache kumpenda Mungu wake akaanza kuishi na ile miungu vizuri wake zake akamsahau mungu lakini kuna mtu mmoja ambaye alisimama mungu alitaka kumwangamiza suleman lakini kwa sababu ya haki ya daudi mungu alimnusuru sulemani akamwacha mpaka akazeeka lakini mungu alikuwa amwangamize tayari alishakuwa adui unaona hasara ya miungu sio kupitapita huko mkisikia watu wanaimba vizuri twende tukaabudu halafu mkifika pale kwanza ngoja niwaambie kitu kimoja nilienda, nilienda kanisa moja niliingia tu alivyoanza tu nikasema hapa sipo mtumishi wa mungu anapanda anaingia pale anasema bishop anasema sasa tunataka praise tunatakartm eh, ituimbie wimbo mmoja wa kuabudu ituburudishe anasema ituburudishe na wimbo mmoja wa kuabudu baada ya hapo kikundi fulani nikasema hey na burudishwa na, mu, na na mwimbo wa kuabudu alafu umemchagulia ume ume kabisa Mungu wimbo mmoja alafu ili uendelee na porojo zako mimi nikaondoka hapo hata yani sikufikiria tena kurudi hapo haleluya kwa hiyo ufahamu wangu mimi pale nilienda kitu nilichokitegemea kanisa kubwa nikakuta vitu sivyo watu pale wala wanajifurahisha wana, wana, wana sio kumwabudu Mungu ambaye tunamfahamu kwa hiyo unapopita lazima uzichunguze roho usiwe mwepesi sana wa kuingiza moyo wako kupeleka pale utaumia mwisho uone sasa upendo wa mungu siyo